the body I'm underneath is the what? So. I'm going to go to the column to get up to do me. Never thought I could do. I can't go to the court. Like, you know, there's a TV.
tuao pumuni. Roho nini na amani, nikivikwa kiake, nina hofu mbele zake. Kiitao pumuni. Roho nini na amani, nikivikwa kiake, nina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Salama, niye mwamba ni salama, niye mwamba ni salama. Unaisha mbada. So, but let us be ready. Nai, hey, Michael, while you are up, the butchers. Yes, sir. Yes, sir. Yeah, yes. So, let your mind. So, let us say it's good. Bad. Papa, let me do it. Mona, shika hiyo mic. Shika. I want to shika. Kwa sababu, atakuwa na atea na. Mbuka wa. Mbuka wa. When peace like a river attended my way, when sorrows like sea billows roll, when my Lord, thou hast taught me to say, it is well. It is well with my soul. It is well. It is well.
we are together here, and we are deeply sorry for what has happened to our nation, and to the Kenya Defense Forces, and to the families that have lost their relatives. Together we are going to start, and we would want to sing a song that we were singing. It is well with my soul. Then I'll read a verse in the Bible, and then we have prayers together. Please. It is well with my soul. I want to read from the book of Isaiah, chapter 55, verse 8 to 9. It says, "For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways are my ways, declares the Lord. As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways." This is a reminder to all of us as we gather together here, and God says, "For my ways are not your ways, and your thoughts are not your thoughts, and my plans are not your plans." Our life is hidden in God, and God knows what he has for us. And when we gather together, as we have seen what has happened to our country, let us put our trust in God. Let us have a strong faith that the soul of our brothers and sisters are in the hand of God, and it is well with their soul. And let us continue to know each and every time that, as he says, as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways. You plan, you wake up in the morning, you plan your day, you say that you'll come back home. At the end, you are no more. That's the plan of God. God's plans are hidden in our life. May the good Lord strengthen the families, and may the good Lord give us hope that the souls of our brothers and sisters here are in his hand. God bless us together. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, eternal rest grant unto them, O Lord. And let the perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Eternal rest grant unto them, O Lord, and let the perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. Let us pray. Almighty and eternal God, our Lord and Heavenly Father, listen to the prayers for the souls of thy servant, whom you have called to yourself. Grant that they may have a place of rest and right and peace. May they pass safely through the gates of death and find their glorious home with you and with all the saints in radius eternal, which you promised to the old or to Abraham and to his prosperity. May their souls suffer no hurt when the great day of resurrection and the reward come to pass. Raise them, we pray, O Lord,
in union with all your saints and chosen ones. Cleanse them from all their sins and frailties, and give them eternal life, which you have given to those you have chosen. We pray for the mourners. Father of mercies and God of all consolation, you pursue us with the everlasting love. Transform the darkness of this evening and of the death of our beloved. Look, we beg you, O Lord, on thy servants who are weighed down by the sorrows. Lord, be their refuge and their strength, that we may be raised out of the shadows of this grief and mourning into the light and the peace of thy presence. Your Son, our Lord Jesus Christ, destroyed our death by dying and restored life by his resurrection. Grant them, we pray, that we may so follow after him, that when our earthly life is ended, we may speedily be united with those that have gone ahead of us. We make our prayer through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God forever and ever. Amen. Eternal rest grant unto them, O Lord, and let the perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. Let's continue praying. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mwenyezi Mungu, umetueleza kwamba tumetoka kwako na kwako tunarudi. Na ukasema, ewe Allah, kullu nafsin dha'ikatul maut. Kwamba kila nafsi itaonja mauti. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha mata ibnu Adam, mwanadamu yoyote atakapofariki, inkataa amaluhu illa min thalathin, mambo yake yote ya dunia inakatika. Ndugu zetu hawa tumekuwa na wao, wameondoka. Yale yote walikuwa wanafanya duniani yameisha. Illa min thalathin, illa kwa mambo matatu. Ya kwanza, mambo haya matatu ndio itakaofaa mtu anapoenda, anaporudi kwa Mwenyezi Mungu. Ya kwanza ambayo ni muhimu, sadakatul jariya. Sadaka ambayo haitasimama mpaka siku ya kiyama. Na hiyo sadaka ni lazima yeye mwenyewe atekeleze kabla hajakufa. Sadakatul jariya. Ni gani sadaka ambayo inaendelea? Ya kwanza, kama mwenyewe katika hawa alijenga kanisa au akajenga msikiti ambayo watu watatumia, atapata ajir, atapata thawabu mpaka siku ya kiyama. Au akapanda mti wa matunda, watu wanakula, ndege inakula katika shamba yake, atapata malipo mpaka siku ya kiyama. Au akachimba kisima ambayo watu wanakunywa, ng'ombe inakunywa, wanyama wanakunywa, atapata malipo yake mpaka siku ya kiyama. Ya pili, katika haya mambo matatu, sadakatul jariya, sadaka ambayo itaendelea. Ya pili, waladun saleh yad'u lahu. Hawa kama wameacha watoto wazuri, watoto ambao watakaowafaa wakiomba Mwenyezi Mungu. Watoto ambao watawaombea kwa sababu wao wenyewe hawana chochote ambacho watafaidika ila watoto wao, ikiwa wataenda wakiwaombea Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao. Na watoto wema ni wao wenyewe ndio watakoolea. Ukilea watoto wako vizuri, ima watakuombea ama
watakuwa watoto ambao watu watakuwa nasema huyu kama ni mtoto wake, basi yeye amefeli katika dunia. So watoto tuwalee, watatufaa wakati tunaenda mahali ambapo Mwenyezi Mungu ametuita. Au ya tatu, ilmun yuntafa ubihi. Au elimu ambayo wewe mwenyewe umefunza, ukawa unafundisha watu, hawa watu wanafundisha wengine, elimu ambayo inaendelea mpaka siku ya kiyama. Lakini kama wewe unafundisha watu vitu ambayo ni mbaya, basi wewe pia utapata ile dhambi ambayo watoto wako watapata. So hizi vitu vitatu ndio vitu ambavyo muhimu kwa huyu ambaye amelala. Kama amejenga msikiti, amejenga kanisa, ama amejenga chochote ambacho binadamu wanafaidika, akachimba kisima, haya yatamfaa. Kila nafsi itarudi kwa Mwenyezi Mungu. Hao wamerudi. Na sisi tuombe kwamba pia mwisho wetu na hawa ndugu zetu tunajua yale ambayo wamefanya na yale ambayo walikuwa natarajia kwenda kufanya hii wiki ambayo tuko ndani yake. Haya yote ni mipango ya Allah, na amewachukua wakiwa na sisi tukiwaona. Tuombe. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa maisha ya hawa ambao wameishi. Ewe Mwenyezi Mungu, umewaita, wamerudi mbele zako. Ewe Mwenyezi Mungu, uwafariji wale wote ambao walikuwa karibu na wao, familia yao, sisi askari kama fraternity askari. Ewe Mwenyezi Mungu, tujalie, wewe mwenyewe unajua mipango yako, na mipango yako haikosolewi. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwamba sisi katika jeshi na inchi mzima tunaomboleza. Ewe Mwenyezi Mungu, tufariji na tuwe wenye kukubali yale ambayo umefanya. Ewe Mwenyezi Mungu, haya yote wewe umepitisha na yamepitia, yamekuwa. Ewe Mwenyezi Mungu, tupatie moyo wa kukubali. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa siku ya leo kwamba tuko hapa kuaga ndugu zetu. Ewe Mwenyezi Mungu, tujalie sisi ambao tuko hai tuweze kutekeleza mambo haya matatu, na tuzingatie kwamba sisi zote tutarudi kwako. Amin. Tuendelee na maombi. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa maana aliye mkuu ni wewe, mwenye uwezo na mamlaka yote ni wewe. Siku ya leo Mungu, wingu la simanzi limetanda katika nchi yetu ya Kenya, katika familia yetu ya kijeshi kwa jumla. Baba, tunaomba kitu kimoja, kwamba katika udhaifu na unyonge wetu, katika huzuni wetu, Mungu, nyosha mkono wako. Panguza kila chozi katika familia ya kijeshi, hasa familia ambao wamepoteza wapendwa wao siku hii ya leo. Katika hii hali ambayo ni chungu na kuzunisha, Mungu mwenye amani, shuka ukadumu pamoja na wao. Wapatie faraja ya kweli, tuliza mawazo na mioyo yao. Tujua kwamba mauti ni chungu, inakuja wakati usiopangwa, lakini Mungu amesema kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake si nyingi. Siku ya leo Bwana, wapendwa hao wenzetu wametuacha. Nasi tulio hai, Mungu, tunapolea na hali hii ya kuomboleza, tutie nguvu katika mambo yote. Tunapoenda katika kipindi cha maombolezo katika nchi yetu ya Kenya vile ambavyo vimetangazwa, Mungu tuongoze, na pia Mungu tuwezeshe katika mipango na shughuli zote. Tunashukuru kwa maana Mungu, usiku wa leo tumekuja kwako tukijua kwamba mpango wako ni mpango ulio mkuu. Tupatie mpango ufao na unaostahili katika mambo yote. Mungu, tukumbuka wale ambao wamepewa jina jipya kuitwa wajane na hata mayatima usiku wa leo. Mungu, tuweka mikononi mwako. Wewe ambaye ni baba wa mayatima na pia mume wa wajane, tunakualika Bwana uingie katika kila mji ambao umepoteza mpendo wao. Kaduma alipale
na ukalete kitulizo. Mipango zetu, shughuli zetu zote katika hali yetu ya kijeshi tukabidhi mikononi mwako. E Mungu, anza nasi hata mwisho tutakushukuru. Na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Basi tumemaliza maombi ya leo, and I want to say we need to pray with the family all the time. We need to give them comfort, that God may give them strength, and God may look upon their life at this time of sorrow. May God bless us. Thank you.